Mzee Okanga. Mzee Okanga. Uko aje mzee mwenyewe? Niko poa. Yeah. Karibu sana. Asante. Inakuaje? Tumekuja leo final. Tumekuja leo ruling ni leo. Tumeona Gaucho alishikwa yesterday na have you expecting you pia the same thing kwa vile walimfanyia Gaucho jana? Hiyo ni mambo ya siasa kwa sababu siasa imechacha. Na pia the same thing wananchi wako njaa. Na kama walikuwa wanajua mnafaa kuripoti hapa leo, mbona wakashika Gaucho? Hiyo naweza sema ya kwamba ni mambo ingine yenye siwezi jua. Hata pia mimi nilipigiwa simu jana. Jinsi haya akaniambia kwamba niende nionane na lawyer upande wa serikali. Na mimi nika consult na lawyer nikampigia, akaniambia usiende. So siku kuja jana. Wengine walikuwa na nia nikuje, wanifike. Leo next kesi itaenda mzuri. Na najua hakuna hapo kesi, tunaenda kushinda. Do you expect haki itapatikana? Itapatikana. Yeah. Sababu hakuna makosa yote mimi niko na. Democracy, napigania nchi. Yeah. Okay. So tunaweza ingia kwa sababu najua leo ndio ruling ya final. Sawa. Na tunashukuru wale pia wanasimama na sisi kwa maombi. Na pia nashukuru Danson Omar. Najua anafanya kazi mzuri. Kutoka hapa naenda Jaramogi Oginga. Kuna mkutano huko ya viongozi wa Zimu. Na sisi kama vinara lazima all the best. Thank you.